Siogopi, this song, this song nearly have quit think of before Corona. So I don't know if God, I think so venye nilikwambia mwanzo, kuna venye God ananipeleka, kuna vitu zingine siwezi elewa, but God anafanya hivi ukikamwisho unakuja ku recall kumbe ilikuwa hivyo na ikue. This song ni release before Easter. So after nime release song, wase wenye walikuwa wanangojea Easter, hiyo walikuwa wanasema hii song ina rely na mambo ya Easter. So Siogopi, Siogopi ina come from Joshua chapter 9 verses 1, chapter 1 verses 9, inasema fear not, be courageous, stand firm, for God is there with you wherever you go. So mimi niko na nasimama na Jesus. So by the time Corona ilikuja, hii song kuchezwa na wasee walikuwa wanaipenda, juu inaongea inasema hata Corona ikikuja bado tutasimama, unaona. They make joke of it but ni serious, wana make joke lakini ni kitu serious, cause ni tunasimama hata tugongwe na hii Corona bado tutasimama, cause we have God. This is the norm.